Habari za mchana. Juzi Ruto alitufundisha jambo. Akasema semeni jambo, tukasema jambo. Lakini the real thing ni habari za mchana. Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili. Waheshimiwa, lazima ni mtetee rais wangu Ruto kwa sababu najua sisi wa Kenya na wa Tanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wa Kenya tunazungumza na tunazungumzia wa Tanzania kwa Kiswahili kibaya. Wa Tanzania wanatujibu kwa kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama injili. Ama namna gani? What I said is that Tanzanians and Kenyans were close friends. That's all, nothing more. Well, there are a few other things there, but this is a family matter. We're going to leave it there. And the level of Swahili, we won't get into it. Wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani. Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili Kiingereza ambayo sio kizuri. Na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo ziyo kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu. Na sisi tunawazungumzia. Pia nimesikia kwa taarifa yako umerudia azimio. Azimio. Hao watu walikuwa na azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi. Kwa sababu kule kwetu azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani kuna fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano.